ndio mweza kutekeleza uhalifu hapa ulizi. Maelezo ni kwamba tarehe 18 Julai kipapa Safari Club mtaa wa Kara Nairobi, mkiwa pamoja na mkiwa na nia ya kutekeleza uhalifu ambao ni wizi, mliweza kumrewesha Benjamin Wateri kwa madawa na mkaweza kumlipia pesa shilingi 105. Janet, kweli au sio kweli? Sio kweli. Wete? Sio kweli. Ashre? Sio kweli. Caroline? Sio kweli. Faith? Damaris? Sio kweli. Kwenye shtaka la pili, mshtakiwa na shtaka kwamba mmejihusisha na biashara ya ukahaba kinyume na sheria. Kweli au sio kweli? Kweli. Ni kweli. Wete? Ni kweli au sio kweli? Shontel? Ni kweli. Ashley? Kelly? Caroline? Faith? Damaris?